Amen. Wakati mwingine vitu vyetu vinafika mahali vinamfanya Mungu kama hana nguvu. Wakati wamejisahau wanakudharau. Wakati wamejisahau wanakuona huwezi kitu. Atokee mtu wa nne uonekane wewe ni zaidi ya vile ambavyo wanakufikiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya hao watu Nebukadneza aliwachukulia ni watu wa kawaida, na sisi ni watu wa kawaida kwenye hali ya mwili, ni watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sisi ni watu wa kawaida kwa sababu inawezekana hatuna hela kama walivyonavyo wengine, ni watu wa kawaida. Lakini ukifika mahali pa kutikisa ufalme wetu, sisi sio watu wa kawaida. Haleluya. Ukifika mahali pa kuondoa uhai wetu, sisi sio watu wa kawaida. Ukifika mahali pa kuhakikisha kwamba tuteseke, sisi sio watu wa kawaida. Ni wa kawaida kama mambo yamenyooka, ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa kawaida. Hata wewe leo nisema unapokaa kila siku mnaanza kusema Yesu hayupo. Nenda kijijini kwenu, afu kutana na wachawi wa kijijini kwenu, unajua kumbe Yesu ananipenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Nenda waliko kukumbuka. Ukifika tu anaambiza na wewe nyama mpya imekuja hivi. Nyama mpya imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijijini kwenu kule ndani, nenda sasa hivi. Tutajua kwamba kumbe mimi na Yesu. Utashangaa usiku wa manane nyumba inatikiswa, wewe umelala ndani, umelala na sasa kumbe ni mtoto wa Mungu. Naomba na kuomba. Hapa mjini wakati mwingine unajisahau hata huombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana mjini hapa watu wamefika mahali wameendelea na uchawi wa kabakaba, wengine wanapunguza, hawana sana. Mbaki uchawi wa chuma ulete, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango hadi kiwango na wao. Kwa hiyo sisi ni watu wa kawaida ikiwa kwenye amani, hatuna shida na mtu. Ni watu wenye upendo, ni watu wazuri, ni watu wenye utulivu, ni watu wa kupata ucha. Lakini inapotokea vita, saa ambayo tunasema yupo Mungu atatutetea, mimi nakwambia sio watu wa kawaida. Na wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nebukadneza alikuwa anajiuliza kwamba nani atakayewatetea ikiwa mimi hata mfalme nateketea. Alishangaa mili yao iko salama, lakini cha ajabu wanatembea juu ya moto. Wanatembea juu ya moto. Kuna wakati juu ya matatizo yako, wakati wengine wanalia, wewe utembee juu ya hayo yanayowaliza wengi, wewe utembee. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna wakati wanajua kabisa huyu mtu tulitegemea atakuwa anatia huruma, wanashangaa katikati ya mapito, katikati ya magumu, katikati ya mambo mazito yanayokuumiza, katikati ya magonjwa bado sauti yako inatoka, katikati ya vita bado wewe ni mtu mwenye nguvu na afya yako umedawili, uko vizuri tu. Wakati wanawaza kwamba leo sijui itakuwaje, tutamuona anajisifu sana, anajiona sana, anajisikia sana, anajiona yeye sijui namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukipiga nguo yako unapokuja kanisani, wengine wanakuona unalinga. Mimi nikwambie. Unajui kuna watu wanakuona unalinga, unajisikia. Kwa sababu wao wana nguo wafu pa kuvalia hawana. Hivi na taarifa kuna watu hawana pa kuvalia nguo. Ndio maana lazima mwanze kutengeneza sherehe. Vigodoro nini, kwa sababu huna pa kuvalia, una nguo mpya unapa kuvalia. Ndio tunapo kanisani wananiambia nini sasa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mahali pa kuvalia kila Jumapili mpaka nguo inachakaa, ninapo pa kuvalia, lakini kuna watu hawana pa kuvalia hizo nguo. Ndio maana inabidi mtu anuse sikukuu. Iko wapi sikukuu? Huku. Wewe bwana, kuna sikukuu moja siku kumtoa mtoto huyo kaingia mpaka kumtoa mtoto. Bwana kuna 40 kaingia mpaka nauliza na 50 ipo. Zaipo 40 tu. Sikukuu nini sasa? Hana mahali pa kujinafasi. Hana. Kwa hiyo usione watu wanatengeneza sikukuu nyingi ukazani kwa nini wanatengeneza sehemu za kupata furaha. Haleluya. Amen. Usione watu wanatengeneza sikukuu nyingi ukajua wana hela. Sehemu za kupata furaha zimeadimika. Kwa hiyo wanajitahidi kutengeneza sehemu za kupata furaha. Atatengeneza kigodoro apate furaha. Atatengeneza happy birthday weka kubwa apate furaha. Watu wanafanya hivyo ili wapate furaha. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini sisi wacha Mungu, sisi watu ambao tunamjua Mungu, sisi hatutafuti sehemu ya kupata furaha, tunatembea na furaha. Sema amen. Amen.
tunatembea na furaha.